Ndiyo, ni furaha kubwa tuko mbele za Mungu kwa siku hii ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Haleluya. Tunasubiria siku chache kama vile siku mbili tuweze kumaliza huu mwaka 2019. Yaani tunaanza kunusanusa mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutakwenda kuchukua vitabu vyetu tusome neno la Mungu sababu tunakuwa katika ukingo wa kumaliza mwaka. Tunatizama kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 verse ya 7. Timotheo wa pili mlango wa 4 verse ya 7. Na nahitaji baba Esther anaangalia Petro wa kwanza. Baba Esther anaangalia Petro wa kwanza mlango wa 4 verse ya 7. Kiongozi Freddy anaangalia Mhubiri mlango wa 7 verse ya 8. Tutakwenda kusoma hivyo vipengele tuone nini Mungu atakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo. Haleluya. Amen. Na Kiingereza kama tutakuwa tayari, tutakwenda kusoma vyote kama tutakuwa tuko tayari kuweza kusoma. Nimesema Timotheo wa kwanza mlango wake Timotheo wa pili mlango wake wa 4 verse yake ya 7. Tuko tayari kusoma? Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Nasomea Petro wa kwanza mlango wa 4 verse ya 7. Kiongoza nipata mbele na soma Mhubiri 7 na Bwana siwe. Amen. Tunasoma katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Yes. Anasema hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Amen. Amen. Some Petro wa kwanza. Au baraka umepata sikio. Unataka tusome kisha ndio tupe tunashuka moja kwa moja. Sema Petro wa kwanza. Mlango wake wa 4 verse ya 7. Neno la Mungu linasema hivi. Philippians chapter 4 verse 7. The end of all things is near. Therefore be alert and of sober mind so that you may pray. Amen. Amen. Kiswahili nasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Amen. Nina neno ambalo nitazungumza kwa mungu huu. Neno ambalo nasema kuwa na mwisho mzuri. Bwana asifiwe. Kuwa na mwisho mzuri. Ina maana kama kuna kuwa mwisho mzuri, ina maana kuna kuwa na mwisho mbaya. Lakini neno ambalo tutazungumza leo, neno ambalo nasema kuwa na mwisho mzuri. Mwisho maana yake nini? Tunaposema mwisho inamaanisha ni mpaka au
ukingo wa kitu fulani ambacho kiko. Kama tunazungumza mwisho, tunamaanisha kuwa pana mpaka, pana ukingo wa kitu fulani ambacho hakina uwezo wa kuweza kuendelea tena pale mbele. Huo ndio mwisho. Na Waingereza ndio wanasema the end au limit. Kama kushakuwa end, maana yake hakuna kitu kingine kiko over ya ile point ambayo iko mahali pa. Yaani end ni limit. Kama tunasema is a final part of something expectedly time period activity na story. Ya tunasema kama tunasema mwisho, kama kuna kuwa muda fulani ambao umekadirishwa, ule muda una mwanzo tena ule muda una mwisho wake. Au kuna wakati fulani ambao umeandaliwa. Sasa kwa mfano kuna kuwa usiku na kunakuwa mchana. Yaani mchana unakuwa na mwanzo wake na unakuwa na mwisho wake, usiku nao unaingia. Haleluya. Yaani kila kitu kinakuwa na ule mwanzo na kinakuwa na ule mwisho wake. Na kama tumesoma hapa katika kitabu cha huyu Timotheo wa pili, ni habari za huyu Paulo anazungumza na huyu kijana wake ambaye alimwandikia. Huyu kijana wake alimpenda sana. Baada kumwambia na kumuonesha habari za mambo ambayo yatakayokuja, alikwenda kumtayarisha, akamwambia, kijana wangu Timotheo, kwa siku ambazo zinakuja vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, ujitayarishe na uwe mtu ambaye utajishika katika hali hii na hii. Na akaona siku zake ambazo alikuwa anaishi katika ulimwengu huu, anaona kwamba zinakaribia yeye kutoweka katika ulimwengu. Anaona kwamba labda muda wake wa kuishi ulimwenguni unakuwa labda muda mchache sana. Anaona huduma ambayo ameifanya katika ulimwengu huu, anaona kwamba labda inakuwa chache sana. Sasa akaanza kuzungumza maneno haya. Haleluya. Haleluya. Akaanza kuzungumza maneno haya ambayo tumetoka kuyazungumza katika kitabu hiki cha Timotheo wa pili. Niseme hivi kwamba kama tunasema mwisho, tunapotizama wakati tunatembeza gari, unafika sehemu fulani unakutanisha wanaandika no through road. Yaani hii barabara haiendelee. Yaani pale mwisho inafika sehemu inaishia pale pale. Amen, amen. Hiyo inatuonesha kwamba ukishaingia katika hii barabara itakufikia sehemu fulani na utajikuta umesimama, hauendi nyuma, hauendi mbele, yani unaishia pale pale. Hiyo inaonesha hivyo na wanatuonesha hiyo tazari kama vile. Na ukitizama unapokwenda sokoni, aidha kununua chakula, aidha kununua vitu fulani ambavyo labda vinakuwa na stika fulani pale. Kuna kuwa stika ambao wanaandika manufacture date na expire date. Yaani hivyo vitu vile vinakuwa pale. Nakwambia hii chakula uitumie between hii tarehe na hii tarehe. Kama unga mpaka unga. Ukishatambuka hii tarehe, ina maana hii chakula haina tena thamani yake kwa sababu imekwishakuwa expired. Haleluya. Haleluya. Yaani kunakuwa vitu ambavyo vinaonyesha, kunakuwa masaini fulani, dalili fulani ambazo zinaonyesha kwamba hapa hauwezi kutambuka hapa. Unapofika hapa hauwezi kuvuka huu mstari. Maana huu ndio mwisho. Tunaona wakati Mungu anaumba vitu vyote, alianza siku ya kwanza na siku ya saba akamaliza kazi yake. Haleluya. Na ndio nakutanisha, kuna kwa siku ya kwanza mpaka siku ya saba, hakuna siku ya nane. Maana tunasema kwamba mwisho wa siku ni siku saba na mwisho wa miezi ni 12. Yaani kila kitu kinakuwa na mwisho wake. Unapoanza mwanzo inabidi kuwe na mwisho wake. Na ukisoma Mhubiri 3:1 nasema kwamba
kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho kama wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kama tulisema wakati wa kutengeneza na wakati wa kuspire au wakati wa kuishi. Bwana tubariki sana. Na ikiwa Paulo alikwenda kuzungumza kwa ajili ya maneno haya ili kwamba aweze ku asema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Akasema nimefanya kazi yangu jinsi niwezavyo. Nimejitabisha kumtumikia Mungu jinsi ninavyostahili kuifanya hii kazi. Akasema mwendo nimeumaliza vizuri na kinachosalia ni kupokea taji ya uzima ambayo Bwana Mungu aliyokwenda kuniwekea mimi. Bwana asante sana. Paulo anasema nimepiga vita. Nimepitia mambo mengi. Nimepitia challenge tofauti, lakini pamoja na ile, pamoja na hivi vita ambavyo nimevipiga, baadaye nikuwekewa taji ya uzima ambayo Bwana amekwenda kuniwekea kufuatana na kazi ambayo nimekwenda kuifanya. Mwendo nimeumaliza. Ile ndio jambo. Yaani nimefikia mwisho. Kama nilifanya mwendo, nilifanya safari ndefu. Sasa nimefikia sasa mwisho wa hii kazi. Na baada ya mwisho wa hii kazi, nabidi sasa nipokee lile ambalo nimekwenda kuliandaliwa na huyo ambaye ameniajiri kwa hii kazi. Kwa sababu nimefika mwisho. Amen. Amen. Na Petro anasema hivi kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kila kitu ambacho kinakuwa ulimwenguni, mwisho wa kila jambo lolote duniani limekaribia. Kasema iweni na akili mkikesha katika sala. Sema kuwa na mwisho mzuri. Hilo ndio pointi. Sema ikiwa mwisho wa mambo yote umekaribia, iweni sasa na akili mukikesha katika sala. Kwa nini kukesha? Kwa nini kuomba? Ni kama vile unasema wakwambia kwamba saa fulani muda fulani mwizi atakuja kukuvamia nyumbani. Itabidi sasa ukeshe, hata kulala hata inzi haiwezi kukugonga kwenye mwili na unakuwa busy na ile inzi. Itabidi ukeshe mpaka ile wakati labda umwangalie nani atakuja kugonga kwenye mlango. Bwana asante sana. Haleluya. Akasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Akasema iweni na akili mkikesha katika sala, katika maombi, kusimama jinsi inavyostahili, kwa sababu hamjui ni dakika gani au ni muda gani ambapo yule mwizi au yule adui atakuja kuvamia na kushambulia wewe. Ndivyo Mungu anasema. Na huyu mhubiri anasema katika mlango wa 7 verse ya 8, kama vile Sulemani alikuwa tajiri, alijua vitu vingi, na mwisho aliona kwamba vitu vyote ni ubatili katika ulimwengu huu. Aliona vitu vyote ni ubatili katika ulimwengu huu. Kuwa na mwisho mzuri namaanisha kwamba kama nilivyoanza kusema kuwa na akili kwa kujua ni kitu gani ambacho niko nakifuata, ni kitu gani ambacho niko nataka nikiendee kwamba nikitimize kiweze kunisaidia, ni malengo gani ambayo niko nayo, ni hatua gani ambazo niko nafanya ili kwamba niweze kufikia huo mwisho wangu mzuri. Bwana tubariki sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Na niseme hivi, kupiga vita, kama uko napiga vita, inamaanisha kwamba kuko kitu fulani ambacho uko nalenga pale mbele. Kiwa Paulo alisema nimepiga vita, inamaanisha kwamba alikuwa nalenga kitu fulani. Kwa sababu baada ya kupiga hivi vita, baada ya haya mashindanisho, ninajua kwamba ili kwamba niweze kujitayarisha mwisho wangu uwe mzuri pale mbele, rekodi yangu iwe rekodi nzuri pale mbele. Isiyo kusema kwamba nianze kupigana vita ni kama vile mtu mwenye anapiga katika hewa, katika haoni kitu fulani. Lakini unalenga kitu fulani, unashindanisha kwa sababu
unajua ni kwa nini uko unashindanisha. Bwana asante sana. Hallelujah. Yaani unapigana jasho inakutoka kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho uko unakifuata. Angalia tangu mwezi wa kwanza hadi huu mwezi wa 12. Angalia vitu gani ambavyo umevipitia, angalia magonjwa ambayo yalipita, angalia vifo ambavyo vilipita, angalia accident yote ambayo ilipita, angalia kila obstacle zote ambazo zilikwenda kupita kwa huu mwaka wa 2019. Na leo tunakuwa tarehe 29 za mwezi wa 12 mwaka 2019. Angalia ni wangapi ambao kwa leo wangesimama hapa, lakini kwa sababu ya changamoto ambazo walizozikutana wakashindwa, na wengine wakaanguka, na wengine wakafariki, na wengine sijui walishindwa katika sehemu tofauti, lakini wewe ndio uko mzima. Sasa mwisho wako ni mwisho gani? Je, mwisho wako ni mzuri au ni mwisho mbaya? Mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Bwana tubariki sana. Inawezekana ulianza vibaya, kama vile neno linasema katika kitabu cha Wagalatia. Paulo anambia Wagalatia, najua mlianza katika roho. Ni nani aliyewaambia sasa, au nani aliyewaroga mnaanza kumalizia malizia katika mwili? Inawezekana ulianza vizuri katika mwezi wa kwanza, tunaingia unapanda, tunafika mwezi wa 12. Sasa je, mwisho wako ni mzuri au sio mzuri? Wewe ndio unajua. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ikiwa tunafika mwezi wa 12, sasa huu mwezi, je, unakuwa na furaha kwako kumaliza huu mwaka? Unajisikia namna gani? Yesu, unajisikia kumshukuru Mungu kwa vile alivyokulinda, kwa vile alikutendea mambo mengi, kwa sababu umefikia huu mwisho wa huu mwaka wa 12. Huu mwezi wa 12. Huu mwaka umefikia mwisho. Kwa sababu huu mwaka hautaonaka tena. Unapita. Ni kitu gani ambacho umekitayarisha? Ni kitu gani ambacho unakiona mbele yako? Je, huu mwaka umeumaliza vizuri? Mwisho wako wa huu mwaka ni mzuri? Au kungali sima mahitilafu fulani, haujaona kitu ambacho kinaendelea vizuri? Au ngali unaona sima giza tu? Au ngali na mashaka? Je, kweli ni mimi au sio mimi? Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Ni kujikaza na kuwa na juhudi. Kama unatarajia sijui uone mwisho mzuri, inabidi utumikie ule mwisho. Uanze training, uanze majifunzo, uanze kujitayarisha, kwa sababu hauwezi kututumia mwisho mzuri kama haukujitayarisha vile. Ni kwanza uanze kujitayarisha. Ni itakuwa namna gani? Hawezi kwenda kuvuna kule kama haujawahi kupanda kwanza. Inabidi utayarishe kwanza huu mwisho wako mzuri, utayarishe kwanza hapa kwenye mwanzo, kisha ndipo uendelee na safari, na ndipo ufikie mwisho wako mzuri. Haleluya. Haleluya. Kuna kuwa tofauti mbili ambazo ziko hapa. Mwisho unaweza kuwa mbaya au unaweza kuwa mzuri, kama vile nitoroshe. Mwisho kama unakuwa mzuri, ni ule mwisho ambao unaleta faida kwa mtu. Ni ule mwisho ambao unaleta matokeo mazuri kwa mtu. Ni ule mwisho ambao watu wengine wanasema hakika fulani amefaulu kwa hiki kitu na vitu vilienda mzuri. Mwisho ambao unakuwa mzuri ni ule ambao unaonekana hata wewe mwenyewe unajisikia kabisa uko na uzito, unasema hapa kabisa nimechapa kazi na vitu vimekwenda vizuri sana. Kama vile watatoa mfano, wakati wanafunzi wanakuwa shuleni, wanasoma sijui mwaka mzima, na kenye kinaonyesha kwamba huyu mwanafunzi alifaulu vizuri ni ile record yake, ni ile cheti ambayo yule headmaster anaikamata anampatia, anasema congratulations, you are a good student.
Bwana asante sana. Maana gani amefaulu, amepigana na wengine wanafunzi, amejitahidi, amejifunza vilivyo, na baadaye ameweza mitihani yote ya shuleni, na baadaye wanampatia cheti cha kumwambia congratulations, you are good student. Sababu gani? Amefaulu mitihani ambayo aliyokwenda kuipema, na hiyo ndio inaonyesha kwamba mwisho wake ulikuwa mzuri. Lakini kuna kwa wengine inaenda vingine vingine, na inaonyesha kwamba hata sehemu zozote zile ambazo unakuwa nazo, hata kwenye mitihani ya kucheza mpira hii ya masoka, timu zinajipanga hii na hii, wanasema tutafanya competition ya vitu fulani, mwenye atakuwa wa kwanza atapewa tuzo hii, na kila mtu anajiandaa vilivyo, ni kwamba mwisho wake uwe mwisho mzuri, aweze kufanikisha ili kwamba aweze kupokea ile tuzo ambayo imeandaliwa pale. Mwenye atakuwa mvivu hatapata ile tuzo. Yaani mwisho mzuri unamletea mtu matunda mazuri, unampatia mtu rekodi nzuri, hata kazi unaipata na vitu vinaendelea vizuri, maisha yanakuwa mazuri kwa sababu umeandaa mwisho wako vizuri sana. Bwana tubariki sana. Na kunakuwa hata kama wale wachuruzi tunaona wengine wanafanya business. Hakuna mtu mwenye anaweza kwenda kufanya business awe na fikra na kusema kwamba nafanya business ili kwamba niombe. Hakuna mtu. Hakuna. Na kama ungejua kwamba utafanya business ya kuomba, haunge hata kufanya hatua fulani na kufanya ile business. Kuwapa mtu wa kuomba. Lakini unajitahidi ufanye business yako ili kwamba mwisho wa ile business, sijui ujenge nyumba, sijui uvae mzuri, watoto wawe waishi mzuri, hata na wewe maisha yako yawe mazuri. Ndio objective yako, ndio vision ya dream yako, ni kwamba ufanye ile kazi ili kwamba baadaye na wewe mwisho wako mzuri. Hata utakapotoweka duniani, watu watasema fulani alijipanga mzuri, alijitayarisha vizuri, aliacha vitu fulani, alifanya hivi na hivi, project zake zilikuwa nzuri sana. Yaani wanaangalia mwisho wako ulikuwa namna gani, kwa sababu ulikwenda kujitayarisha vizuri, business yako ilikuwa vizuri. Hayo ni matunda ambayo atakukamilisha kwamba uko naenda kwenye mwisho wako mzuri. Na inawezekana unaweza kujitayarisha, kumbe mwisho wako unakuwa mbaya. Kama vile tulisema, mwisho tunaweza kuwa mbaya kama haukupanga vizuri. Labda uliona wengine mvule kunanyesha, pahali ya kwenda kulima wewe unashindia siku makarata, juu unashindia kuchati kwenye simu, juu unashindia kitu fulani, maligalaza kunyumba, mvule kunanyesha, wengine wako naenda kufanya kazi kulima. Au wengine wako naenda kusoma, wewe uko na shida shida na zuru zuru na street. Haupendi kwenda kusoma. Yaani unakuwa mvivu kiasi, wengine wanaona huyu naye muache hivyo kwa sababu ni hivyo. Mwisho wako utakuwa mbaya kwa sababu haukutengeneza vizuri ule mwisho wako. Nisema kwamba mwisho wa mtu anautengeneza wakati angali mzima, wakati bado hajaona kitu fulani, ndipo anaanza kutengeneza angali kwenye mwanzo, ndipo utaona mwisho mzuri. Hawezi kuja kufikia kitu fulani, wengine wanaanza kufaidika, ndio unasema unana ani ujuangalonga vile, ukalonga vile wewe utakavyoingia, ukalonga vile wewe utakavyokolea. Inabidi utoe jasho ili kwamba uweze kupata ule mwisho wako mzuri. Bwana tubariki sana. Mifano ni mingi sana, na inawezekana kunakuwa vitu ambavyo vinaingiza mtu kwa hali hii. Kunakuwa vitu ambavyo vinaingiza mtu katika hali hii ya kuwa na mwisho mzuri au kuwa na mwisho mbaya. Hawezi kujikuta umeingia umekuwa katika mwisho mbaya na huku hakuna vitu fulani ambavyo vimekuingiza kwa ile nafasi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi. Katika kitabu cha Mwanzo kinatasoma. Nasema Adam na Hawa au Adam na Eva
wakati walikuwa katika bustani ya Edeni, Mungu aliwaambia hivi, nafasi hii nimewapa mkae, mtulie, muishi kwa amani. Yaani muishi siku zote zenu katika furaha. Wakajua hivi. Maana Mungu alikuwa amekwisha kuwatayarishia nafasi. Kaambia kaeni hapa, muishi vizuri kwa amani kwa sababu nafasi hii nimewapa mtulie. Sasa mwanadamu kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya hali nyingine ya kukubali kudanganywa, ya kukubali kusikiliza sijui mashauri kutoka sehemu nyingine, akadanganywa na huyu shetani ama huyu nyoka, na baadaye akifanya dhambi. Sasa ina maana kwamba dhambi inaweza kusababisha usiweze kutengeneza mwisho wako mzuri pale mbele. Amen, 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 amen. Dhambi inaweza kusababisha usiweze kutengeneza mwisho wako mzuri pale mbele. Adam alifanya dhambi na baadaye akajikuta amekwisha kuchanganyikiwa, anaanza kwenda kuvaa majani. Naweza kutengeneza majani wala za kuvaa sababu alikuwa alishatoka katika utukufu wa Mungu. Na dhambi inamfanya mtu asiwezi kujitayarisha vilivyo hapo mbele kutengeneza mwisho wake mzuri katika maisha ya kiroho. Maana dhambi haitakuogopa wewe, au chochote kile ambacho utakisikia kufanya utakifanya, kwa sababu umekwisha kuonekana kwamba hauko njia yenye iko halali. Maana vitu vilivyokuwa unafanya vinakupeleka huko kwenye labda hutakuwa mfanikiwa mzuri. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mtoto wa Mungu, kama unakuwa na njia kwenda mbinguni. Haleluya. Lakini kwa wale ambao hawajaokoka, kwa wale ambao hawamjui Mungu, wanaona kwamba dhambi ni kawaida, ni faida, wafanye wapendavyo, wao tu wanaenda tu vizuri kwa sababu ni na nizani wanasema kwamba iko njia inayoonekana machoni pa mtu kuwa nzuri, lakini mwisho wa hiyo njia, the end of this way, njia hii mwisho wake ni mauti, ni kupotea. Bwana tumie sana. Haleluya. Utaona kwamba barabara nzuri imenyoka sana, labda haukuona pale, hakusoma ile sign naandika no through road, au kusoma ile sign, lakini utafika mbele, stop, njia inaisha. Nini? Haukutangalia vizuri, haukutengeneza huko mwanzo. Na dhambi zinasababisha Wakristo wengi wasiweze kutayarisha mwisho wao mzuri katika maisha yao ya kiroho. Utajiwazia labda unaishi lakini kumbe hauishi. Utazania kwamba unatembea lakini kumbe hautembei. Utazania kwamba unaenda lakini kumbe unajikuta umesimama pale pale, hautoki kwenye huko. Dhambi zinakwenda kusababisha watu wasiweze kutayarisha mwisho wao kama inavyostahili. Inakuletea kifo, inakuletea mambo mengi ambayo tutakwenda kuletea shida. Na marafiki wanaweza kusababisha mwisho wako usiweze kuwa mzuri. Maana tena unasema hivi, ukijikusania marafiki wengi ni kama vile unajikusania tena gunia la uzito mwingi sana, kwa sababu wale marafiki ambao unajikusania wengi hautawajua vizuri. Labda kati yao kunakuwa wale ambao watakushawishi kufanya vitu vibaya na wengine watakushawishi kufanya vitu vizuri. Lakini kama hautapambanua, kama hautachucha, ujue marafiki walio wazuri na marafiki walio wabaya watakuingiza ili kwamba usiweze kuona mwisho wako mzuri. Haleluya. Haleluya. Ni marafiki gani ambao unakuwa nao? Wewe mama, wewe baba, vijana wetu, ni marafiki gani ambao uko nao? Je, hao marafiki wako wanakuongoza katika njia ya kwenda mbinguni? Je, hao marafiki wako wanakuongoza kukufanyisha vitu vilivyo vizuri, au ni kukudanganya tu na kuweza kukupotosha ili kwamba waweze kukuacha kwenye street na wanajiendea zao kukuta na kuanza kujenga naye? Wana ndugu sana. Marafiki wanaweza kusababisha usiweze kuwa na mwisho wako mzuri, kwa sababu umekwenda kujiangashe na wao na hapo hawezi kusaidia chochote kile.
Lakini angalia ni marafiki gani ambao utakwenda kuambatana nao katika huu mwaka. Jifunze ikiwa ulikuwa na marafiki wabaya ambao uliishi nao katika huu mwaka ambao tunamaliza sasa. Angalia ni marafiki gani ambao utaambatana nao. Angalia ni akina nani ambao watakusaidia katika maisha yako ili mwisho wako uweze kutengeneza vizuri. Isiwe kwamba ulipiga vita vilivyo vizuri na mwenye ukaumaliza, kisha baadaye biwe namna gani? Vitu vingine. Bwana tumie sana. Lakini piga vita vizuri na upokee tuzo jinsi inavyostahili. Marafiki, waangalie ni marafiki wa aina gani. Na neno lingine, mali ambazo tunakuwa nazo ama pesa au vitu ambavyo tunakuwa navyo, mazingira ambayo tunayoishi yanaweza kutusababisha tusiweze kuona mwisho wetu mzuri. Mali ni nzuri, kuwa na magari ni kitu kizuri, kuwa na pesa ni kitu kizuri. Biblia inasema Wakristo ama watu wa Mungu wanastahili kuwa watajiri, sio maskini. Hapana, Biblia inasema tunastahili kuwa watajiri. Sasa nasema kwamba mali ama vitu ambavyo mtu anakuwa navyo vinaweza sababisha kwamba usiweze kuwa na mwisho wako mzuri. Kwa nini? Ukianza sasa kuabudu yale mali unakuwa nayo, ukianza sasa kuweka zile pesa mbele, ukianza sasa kuacha kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya pesa, ukianza sasa kuacha huduma ya Mungu kwa sababu sijui environment ya vitu ambavyo vinakuzunguka, labda mara ndevu zenye hazina maana wakati wa kazi ya Mungu, unajikutanisha pesa zinakuwa sawa vile unaziweka pale mbele. Sasa na kazi ya Mungu na kwa vitu vingine vingine. Bwana tumie sana. Haleluya. Pesa ni nzuri, lakini angalia uzitayarishe namna gani ili kwamba uweze kufikia mwisho wako vizuri. Angalia hiyo kitu kisije kasababisha na kuleta mambo mengine katika hali hii. Ili mwisho wetu uwe mzuri, tunastahili kumpendeza Mungu. Kama utataka mwisho wako uwe mzuri, mwana wa Mungu, jitahidi umpendeze Mungu. Kama vile Ayubu alikwenda kumpendezesha Mungu. Ayubu alikwenda, alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Ingawaje majaribu, ingawaje vitu vingi vilikwenda kupita, lakini alibaki kuwa mwaminifu katika mambo yote, wala kumwazia Mungu kwa uchini. Jitahidi uwe mkamilifu. Jitahidi uwe unasoma neno la Mungu. Jitahidi kumkaribia Mungu ili kwamba uweze kutengeneza mwisho wako uwe mwisho mzuri. Utakuta kwamba labda unaweza kuishi muda mrefu kanisani. Unaweza kuishi miaka mingi, sijui makumi, sijui mia huko kanisani, lakini nakumbe Mungu hana neno juu yako. Nakumbe wewe ni hauna kitu, hauna samani mbele za Mungu. Kwa sababu gani haukaribii Mungu? Unaweza kuwa labda unaenda na wengine, lakini kumbe wewe haufiki. Unaweza kuwa sijui unaishi kanisani, lakini wewe kumbe Mungu hakuhesabii miongoni mwa wale ambao wako wanatayarisha mwisho wao mzuri. Tunafanya hivi tuende, lakini kumbe wewe mawazo yako yako sehemu nyingine. Sijui tunaenda longani, sijui wewe mawazo yako yako nene switch. Wanatumia sana. Lakini tengeneza mwisho wako uwe mwisho mzuri ili kwamba siku moja uweze kuingia katika uzima wa milele ambao tumekwenda kuwekewa na huyu Mungu. Maisha mazuri, maisha ambayo hayana problem. Hayana shida. Ni kuishi kwa raha na raha na raha milele na milele. Na utabidi uchawe na maneno ya Mungu. Kusoma kila siku neno la Mungu. Neno la Mungu litakwambia usifanye hiki. Neno la Mungu litakwambia kama unafanya hiki hauwezi kufikia mwisho wako. Kwa sababu neno la Mungu litakwambia usiibe. Na kama utaenda kuiba, siku zako zitakuwa
zitakuwa chache sana. Na kama utakuwa mchawi, siku zako zitakuwa chache sana. Hautafikia ule mwisho wako vizuri. Wengine wataendelea, lakini wewe utafika sehemu unakwama na kuishia tu pale. Na unajikuta umeenda kufanya mwisho wako unakuwa mwisho mbaya, tena mbaya sana. Na neno lingine, usikate tamaa kwamba hautafika. Usikate tamaa kwamba hautafika. Kuna kwa mwingine wanakuwa wanakata wamuhemuka, wanakata tamaa mapema. Labda Mungu alikuambia nitakubariki kwa tarehe fulani. Useme atakubariki kwa muda fulani. Au anasema tu Mungu anasema nitakubariki tu. Huu mwaka nitakubariki. Sasa inafika kipindi fulani unaingia katika majaribu makubwa sana. Unaingia katika vitu vizito sana. Labda unaanza kukata tamaa unasema je, ni huyu Mungu ambaye alizungumza kwamba atafanya hiki? Je, ni Mungu alizungumza kwamba nitapata hiki? Je, ni huyu? Unaanza kukata tamaa na kiasi unaanza kumtukana Mungu. Na unaanza kuweza mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na huku Mungu alikwisha kukuambia kwamba atakubariki mwaka huu. Haleluya. Mungu hajakawia. Mungu hajakawia ili kwamba asiweze kutimiza ahadi yake ambayo ameisema mwaka huu kwamba atakubariki. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu alikwambia atakupa gari mwaka huu, atakupa gari. Kama Mungu alikwambia safari yako itakuwa itaifanya. Chochote ambacho Mungu alikiahidi kwa mwaka huu hakitaisha kabla wewe haujakwenda kukipokea. Maana Mungu alisema atakupa kama hautajikoroga. Maana kuna kwa wengine Mungu anaweza kuambia nakubariki. Sasa unasikia tu sauti ya kubariki. Sasa unaacha kufanya mapenzi ya Mungu. Unaanza unashikilia tu lile neno Mungu alisema atakubariki, Mungu alisema atakubariki. Na kumbe umekwisha kuasi, umesha kuacha ile direction ambayo Mungu alikwambia ifuate kisha tukakwenda kupata zile baraka. Bwana tumbe sana. Haleluya. Haleluya. Ni kwa mfano akasema Mungu anakuambia atakubariki ukipitia hii njia ya kumbe. Sasa wewe unaenda kupitia njia ya kushoto. Na baraka ziko kwa mkono wa kuwa. Hii njia ndio kwenye baraka ziko. Je, Mungu kwenda kutoka huko afike au akubariki? Haiwezekani. Yaani Mungu anabariki wale ambao wamejitayarisha kwa zile baraka. Mungu anawapatia wale ambao wanajitoa kwa kuweza kupokea zile baraka ambazo Mungu aliwaambia atawabariki. Mungu hawezi kubariki na ingewaje akisema atakubariki kama unazembea, kama unaweka vitu vingine tofauti na vile Mungu alisema atakubariki. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Anaweza sema atakubariki na ukizembea hiyo kwa sababu Mungu alisema. Zile baraka au lile neno alisema, anaweza kuacha kupatia nalo, anakuja kulipatia mtoto wako. Amen, amen. Amen. Kwa sababu Mungu asiseme uongo, anafanya hivi. Anaweza sema nitakubariki mwaka huu. Sasa wewe ukienda chenga au ukienda kando ukifanya vilivyo vyako. Sasa anasema kama ndio walaika utasimama na kuwira, basi waleka na wewe. Anaangalia katika vizazi chako wale watoto. Anakamata zile baraka anazipatia mmoja kwa wale wa kizazi chako ili kwamba Mungu asiseme uongo. Amen. Bwana tubariki sana. Amen. Nasema hivi kwamba Mungu ana uwezo. Usikate tamaa. Mungu ana uwezo wa kuweza kukubariki kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika kila jambo. Uwe na bidii, uwe na bidii, jitahidi. Uwe na bidii, usichoke. Endelea mbele. Kuna mfano mmoja, kuna competition moja ilifanyika Uingereza. Kuna baba mmoja, tunaona wakati watu wanaenda kufanya competition zile za Olympic, ile vitu ya kukimbia. Na kule Uingereza kulikuwa ile competition ya kukimbia. Sasa katika inchi fulani wakatayarisha mtu ambaye atakwenda kuwakilisha ile competition kwa ile nchi. Sasa yule baba wakamwambia hivi, unaona taifa letu, hii nchi imekutayarisha wewe uende wakilisha hii nchi yote, uwakilishe
nchi yetu yote, ujitahidi ufaulu na utoke wa kwanza. Unasikia? Na ujitahidi uanze mashindano mpaka mwisho. Tuhakikishe tujue kwamba ulianza mtihani na ukafika mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu baba akasema, "Okay, naweza kabisa." Kwa sababu alikuwa wa kwanza katika ile nchi yao. Na akachukua safari akaenda akakuta na wengine kule watu wengi kutoka nchi tofauti nyingi sana katika dunia nzima. Wanajipanga pale kwa ajili ya kukimbia. Na alipofika pale akaona kweli kabisa vitu ni vizuri, akavaa uniform ya kukimbia, akajipanga sawa sawa na watu wengine ambao watakuwa kukimbia. Ilikuwa kilomita ya kutosha tena virefu sana. Na wakajipanga kwanza kimbia. Wakakimbia kilomita na kilomita. Sasa bahati mbaya yule baba akachoka akaanguka chini. Haleluya. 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 Yule baba akaanguka chini. Watu wengine wakampita, wakakimbia, wakawahi, wakakimbia, wakaenda. Sasa kwa sababu yule baba alikuwa ameambiwa neno. Alikuwa ameambiwa neno kwamba tafadhali sana uanze mtihani mpaka tuhakikishe umefika mwisho. Usichoke. Amen. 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 Yule baba akakumbuka sema kuna watu ambao wananitegemea mimi. Kama ninashindwa hapa, yani nchi yetu yote nzima itakuwa imeshindwa. Na sijui rais au mkuu wa nchi atakwambia kwamba labda sitapata tuzo fulani. Na nchi itakuwa imeanguka chini. Akakumbuka lile neno akasema, pamoja na uchoko, pamoja na kuumia, ingawaje walikimbia wameenda, lakini hata hivyo nijitahidi nifike mwisho. Haleluya. Akasimama, lakini kule wale ambao wanahesabia watu ambao wanakimbia, wa kwanza kaenda, wakaona wa kwanza, wa pili kaenda, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, sijui kama walikuwa makumi sita au mali ya moja, hadi wote wakamaliza wakafika mwisho. Sasa yule wale ambao walikuwa wanaangalia, wale wa supervisor wanaangalia vitu vya wale ambao walikimbia, wakakuja kuangalia kwenye listi. Wakaona watu ambao walikuwa kwenye orodha kukimbia walikuwa watu fulani. Mbona hatujaona wote bado hawajafika? Wakasema kuna mtu fulani wa nchi fulani bado hajafika. Haleluya. Haleluya. Huyu baba bado hajafika. Na huyu baba akajitahidi akasema, ingawaje vidonda, ingawaje majeraha, ingawaje mchoko na vitu vingine, lakini wameniambia kwa nchi yangu nijitahidi nianze safari mpaka mwisho. Haleluya. Na akajitahidi, akajivulula, akafanya iwezekanavyo, sijui nini na nini. Sasa Mungu akamsaidia akafika mpaka mwisho kwa ule mstari. Bwana tubariki sana. Haleluya. Haleluya. Akajitahidi, akafika, akapasi. Kama vile wanafunzi tuko katika darasa, kuna kwa wale mwingine wakuwa na 50%, yani kusangaza makumi tano. Kama uko na makumi tano, unapita. Kama uko na 45, haupiti. Nasema uongo, nasema ukweli. Amen. Amen. Na yule baba angeonekana kwamba hakufika kwenye mstari, wakisema kwamba ameshindwa mtihani, lakini alijitahidi akaanza mwanzo kwenye mstari wa kwanza mpaka ile laini ya mwisho. Na wakati alirudi nyumbani wakamuuliza, hivi je, umeanza mwanzo na kufika mwisho? Akasema ndio, nimeanza mwanzo na nikafika mwisho. Ingawaje shida, ingawaje matatizo, lakini nilijitahidi nikafika mwisho. Bwana tubariki sana. Mwisho wako ni mwisho mzuri. Ni mwisho gani? Unaweza kukumbana na vitu vigumu, unaweza kukumbana na matatizo ya kila namna, lakini angalia mwisho wako utakuwa mwisho wa aina gani. Magonjwa yasisababishe unamwacha Yesu. Sijui kutovaa kusababishe umwache Yesu. Sijui kuachwa na wandugu au sijui mambo fulani fulani katika familia yasisababishe uweze kumwacha Yesu. Kama vile Paulo anasema katika Warumi kwamba ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Usikubali utenganishwe na kitu chochote kile.
lakini chuchumia mwisho wako uwe mwisho mzuri katika maisha yako, ili kwamba siku moja uweze kupokea uzima wa milele, ile taji ambayo umekwenda kuwekewa na Mungu wako. Bwana tubariki sana. Amen. Shetani anafanya intimidation. Shetani anakuwa anaintimidate watu. Anafika, analeta kitu fulani, anakuonyesha hii picha na kwamba hapana, hautaweza. Acha hivi, hautaweza. Hautaweza. Angalia hivi ni hautaweza. Kumbuka vita vya Daudi na Goliath. Kumbuka hivyo vita. Ndugu zake Daudi walimwambia hautaweza. Wafilisti hautawaweza, huyu Goliath hautamweza. Sisi ndugu zako, mimi mkubwa yako, tulishindwa na wengine walishindwa. Sasa wewe mtoto mdogo hautaweza. Kaa hachini, hautaweza. Hata huyu mfalme alikwenda kumwambia Daudi hivi, utaweza kweli? Nimekuonea huruma, basi vaa hizi nguo za kivita ili kwamba uweze kupigana vizuri. Wanatume sana. Kunakuwa wengine wanakuwa shetani analeta chachu kwa watu wengine ili kwamba waambie hamtaweza, hamtaweza. Nini kanisa? Mmefungula kanisa? Hamtaweza. Wengine walifungula kanisa wakashinda. Wewe hamtaweza. Wanatume sana. Lakini angalia mbe. Angalia unakwenda wapi? Angalia mwisho wako ni mwisho gani? Na ujikaze, ujipe moyo. Jipe moyo, ujisukume na kwamba uweze kupokea taji la kupalembe. Usijali kusema hautaweza. Jikaze. Maana kwenye wengine waliweza na utaweza. Bwana tubariki sana. Acha nimalize. Niseme kwamba Mungu ana mpango mzuri ikiwa utakwenda kujikabidhi katika mapenzi yake. Mungu ana uwezo wa kukusaidia kwa sababu ni hivi. Tusome neno la mwisho ili tumalize programu hii. Soma Mwanzo 6:6. Kiongozi Freddy, soma Mwanzo mlango wa 6 verse ya 6. Tafika verse ya 8. Yes. Ili tumalize. Amen. Kama tunakufa, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6:6 hadi 8. Tusome katika jina la Yesu. Sura 6 mstari wa 6 hadi 8. Anasema hivi: Bwana akagairi kwa kuwa ameufanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Mwanadamu halo nipo usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Haleluya. Kuna jambo ambalo nataka niseme hapa. Ili nasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na wakati aliona watu wa kizazi kile, taifa lake, wanaanza kufanya makosa, wamegeuka, wanaanza kufanya dhambi, makosa mengi, sasa Mungu akasema, mimi sitaenda kupigana na mwanadamu, sitabishana na mwanadamu. Ndipo akatayarisha ule mtumishi wa Mungu Nuhu. Akasema, mimi Mungu sitashindana na mwanadamu. Lakini mwanadamu akigairi, mwanadamu kama anafanya introspection, kama mwanadamu anajichunguza ndani yake, anaona kwamba vyenye anafanya sivyo vizuri machoni pa Mungu, na anageuka, anaacha njia zake mbaya,
na kumgeukia Mungu, Mungu atamrehemu na atakwenda kumpa baraka na kumpa mwisho mzuri. Bwana tubariki sana. Sasa Nuhu akapata kibali, akapata neema machoni pa Mungu. Kwa sababu Nuhu alikuwa anatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na wewe kama unakuwa na neema, kama Mungu anakuonea neema, ni kwamba utakwenda kuona mwisho wako mzuri. Neema ya Mungu iko mahali hapa. Kama Nuhu alipata neema kwa sababu alikuwa katika njia ya Mungu. Na wewe kama uko na neema, ni kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu anaona kwamba wewe mtoto wake, unafanya kazi yake, unajishughulisha, unajitabisha, unatoka vilomenda na vilomenda, unakuja kanisani, unasaidia wengine, unafanya kazi ya Mungu, unajitabisha, unafanya uwezekanavyo, jasho za kutoka, ili kwamba uweze kutengeneza roho yako iwe safi mbele za Mungu. Umepata neema. Nimepata neema kama vile Nuhu alipata neema ya kuweza kumjua Mungu, ya kuweza kufikia huu mwisho wako mzuri. Kama Mungu atakuwa pamoja na wewe, na kama utajitayarisha ukiweka roho yako safi, utakwenda kuona mwisho mzuri, maana neema ya Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Amen. Simame tuombe Mungu. Simame tuombe. Tuambie Mungu tupe mwisho mzuri, ili kwamba tuweze kufika kwa hatua hii ambayo wewe Mungu unataka. Mwambie Mungu nipatie mwisho mzuri katika ulimwengu huu, ili kwamba siku moja niweze kuingia katika ufalme wako. Na ikiwa utajikuta kwamba mwisho wako hujautayarisha mzuri, na ikiwa utajikuta kwamba si maisha yako yamekwenda mbali na Mungu, huu ndio muda wa kuweza kugairi na kuweza kurudi, na Mungu aweze kukutayarisha ili kwamba uweze kufika hapo mbele vizuri. Bwana tubariki sana. Kama utakuwa hapo, utakuja hapa ili kwamba waweze kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru kwa upendo wako. Ee Mungu, uonekane mahali hapa kwa siku hii. Tunatamani utupe mwisho mzuri kwa maisha yetu katika safari ya kwenda mbinguni. Tuweze kujitayarisha kufike salama, safari zetu ziwe salama mbele zako. Na ikiwa ulimwengu utatuchukia Yehova, na ikiwa utakuta mawimbi katika dunia hii, na ikiwa utakuta vita katika dunia hii, na ikiwa utakuta mishongoma, tutakuta uterezi, lakini Yehova, tunaomba mwisho mzuri wa maisha yetu. Acha mwaka huu uwe mwaka wa neema, mwaka wa baraka. Ikiwa utaanza mwaka mpya, tunahitaji amani na nguvu zako ziweze kuwa pamoja nasi. Asante Yesu kwa maana unatupenda na unalipenda kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen. Amen. Tukae chini.